Accent kwa kutuchagua watazamaji watukufu wa Leon Joleo mnatufuata kokote ulimwenguni, tunawapikia accent. Leo tunampokea mzee Ruben Lukumbuka akiwa mtangazaji wa Radio France Internationale RFI na anaishi Kenya Nairobi, ambapo maandamano ya wananchi ilisababisha vifo vya watu baada ya rais William Ruto kutangaza rasimu ya bajeti ya mwaka wa 2024-2025. Kwa mambo kama na haya tunampokea mzee Ruben Lukumbuka akituelezea. Mzee Ruben, jambo. Jambo ndugu. Wewe ni mtangazaji wa Radio France Internationale RFI na unaishi Nairobi, Kenya. Tuelezee, baada ya Rais William Ruto kuondoa rasimu ya bajeti, mambo yanaendeleaje na wakazi? Na kwanza ni kwamba leo siku ya Alhamis ya tarehe 27 Juni mwaka huu 2024, vijana kutoka kikundi kinachofahamika kama Gen Z walikuwa wameandaa maandamano na wamesema wazi kwamba hawajaamini kwamba Rais William Ruto mswada wa fedha 2020, wanasema yeye ametangaza tu, lakini kisheria ama kikatiba Kenya inasema kwamba rais anayeweza kuondoa mswada bunge, na kwamba lakini itabidi kwanza kwa mujibu wa katiba ya Kenya aurejeshe tena bungeni, ili wabunge ndio waamue, waseme kwamba wanaufuta, na ndiposa rais ataweza kutoa tangazo rasmi kwamba kweli huo mswada wa fedha umefutwa kabisa. Lakini hotuba yake aliyoitoa hapo jana inaonekana kama kwamba imepokelewa shingo upande, kwa sababu Wakenya wengi wanasema kwamba amewahadaa na hawajaamini kwamba ni kweli aliyoyasema. Pengine ni kama tu changa la macho amewatupia ili wasifanye maandamano, na wao wameamua tu kuendelea na mapambano. Kwa sasa hali ni tulivu katika jiji la Nairobi. Kuna kimvua mvua kimetoka tu kunyesha hivi punde, lakini kusema kweli hatujui kitakachotokea baadaye, kwa sababu ni mapema mno kusema kwamba huenda kutakuwa na maandamano au la. Ila jeshi la polisi limewekwa kila mahali, hata ukifuata kwenye runinga, ukifuata kwenye habari za wenzetu, hata hapa mjini na maeneo yangu hapa ni katikati ya jiji la Nairobi, hali kwa kweli inaonekana kwamba watu wanauoga na huenda chochote kikatokea wakati wowote. Kuna watu wengi wameshikwa na polisi na hata wengine pia wamefariki. Je, mazishi yao yamefanyika ama wale ambao wameshikwa wameachiliwa na polisi ama je? Kabisa hakuna mtu ambaye ameachiwa huru wakati huu, kwa sababu bado ule mchakato kuweza kupata mawakili tetea kisheria. Kenya ni nchi sheria, hatua kwa hatua. Itakuwa ni mapema mno kuachilia. Rais Ruto mwenyewe alitangaza kwamba wataachiwa huru, lakini wengi wao hawajaachwa huru. Kuna taarifa kwamba ni zaidi ya watu 1000 katika nchi nzima. Kwa jiji la Nairobi bado kuna wengine ambao inasemekana wenyewe kwanza ni zaidi ya 400, na ambao hatujafahamu iwapo kesi zao zitafunguliwa lini. Lakini hapo jana mawakili mbalimbali walijitokeza na kuelezea kuwa tayari kwenda kuwatetea kortini, mahakamani, na baada ya hapo ndo huenda pengine wakaachiwa huru. Kufa jana, katika hotuba yake Rais Ruto alisema ni watu sita, lakini mashirika mbalimbali ya kimataifa ya wanaharakati wa haki za binadamu wamesema wazi kwamba ni watu 23, na huenda idadi hiyo ikaongezeka kutokana na kwamba maandamano yalikuwa ni makubwa mno na watu walirushiwa risasi za moto samani, na kwamba
wengine hata waliumia na wengine hata walikuja kufariki baadaye kutokana na majeruhi. Kwa hivyo mchakato wa kuachiwa huru kwa watu bado unaendelea na wengi bado wamekamatwa, ingawa rais alisema kwamba wataachiwa huru baadaye. Mhm. Tukiwa tu nawe mzee Ribene, watu wengi wanakufuata wakiwa kila mtu akiwa nje ya kwake, tuelezee tu kwa leo. Unadhani kama mchana kati watu wanaweza kufanya kazi kama kawaida? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana kwa sababu hali ya tahadhari imeenea kote mjini na watu wengi sasa hivi, manake ni kwamba kila mmoja anajaribu kuangalia kipi afanye kibaki nyumbani kwake, kwa sababu hakuna kazi ambazo zinaonekana kwamba zimefunguliwa, bado hajafungua. Na kama nilivyosema na tena wakati wowote, manake ni kwamba kila mmoja yuko katika hali ya tahadhari. Maandamano yakifanyika jijini Nairobi, kwa kweli hasara waga inatokea ni kubwa mno. Kwa hivyo kila mmoja anajaribu kukinga damu akiwa nyumbani, na muda huu niseme kwamba tu ni mapema mno. Wakati wowote tunaweza kupata ripoti za maandamano yanatokea, sababu vijana wengi kusema kweli wamekataa, wamesema hawataki tena kuadaiwa au kudanganywa manake na wanasiasa. Vijana wamesema kama ni kufa, wako tayari kufa kwa ajili ya taifa lao hili la Kenya. Hawataki mswada wa fedha ambao unaminya au unamfinya yule raia wa kawaida. Na maisha ni magumu Nairobi, kusema kweli maisha ni magumu kama goti la mbuzi, manake watu wengi hapa katika mji jiji la Nairobi, kusema kweli maisha ya binadamu kwa kweli si mepesi kama vile tumeshuhudia katika maeneo yote ambako tumeweza kuishi. Kwa hivyo wananchi wanaona kwamba Rais Ruto anataka kufanya ugumu zaidi maisha ya wananchi, na wakati tayari wenyewe wanapitia maisha ya hatari sana na magumu mno. Ni nani anayekuwa nyuma ya wale vijana ili maandamano yafanyike? Kama navyotoka kusema, vijana wamesema hawataki kuwa nyuma ya mwanasiasa yeyote. Na ukiangalia vizuri mwanampenzi, ni vijana ambao wamejipanga kabisa kutoka rika zote, manake ni kutoka hali wako watoto wa maskini tajiri, wako wanafunzi wa vyuo vikuu vyote hapa nchini wamejiunga pamoja. Na kinachonishangaza, watumia mtandao wa TikTok, Twitter sana, wao kwa wao wanapanga hata mwanasiasa mmoja nyuma yao. Manake nashangaa kuona vijana wa kutupilia mbali uoga kabisa. Hili ni jambo nimelishuhudia nchi hii ya Kenya, ambako nimevumbua vijana wakiondoa hofu. Accent. Kukiwa taarifa yoyote, tunaweza tena kukupigia ili utuelezee tena kwa urefu. Accent. Asante sana. Mungu awalinde. Amina, asante.